GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. So subscribe to our channel, like and comment. Wewe wa kwanza kupata habari na matukio mengi haswa ya kiburudani kupitia hapa ya GenX Online TV. Vile tuachiwaga kwenye komida. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya mchezo mkubwa sana utachezwa kati ya timu ya Malawi dhidi ya timu ya Mozambique, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Ukiwa wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao unataka kuangalia mchezo huu wa qualify wa FIFA World Cup kwa mwaka 2021, mchezo ambao una aina yake kuhitimisha au kuwezesha timu hizi moja kupata nafasi kukaa kileleni ili bladi mwakani aweze kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kwako tu mimi nakukumbusha basi kwa kwanza kwa kupata details na habari nyingi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Muhimu kwako ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi kuweza kutazama mchezo huu moja kati ya mchezo dabi kubwa sana ambapo timu ya Malawi itakuwa inawakaribisha timu ya Mozambique maarufu kama timu ya Msumbiji. Wengi ambao wanafuatilia kwenye YouTube channel yetu watakuwa ni mashuhuda wazuri kwa kuwa hapa ni sehemu mojawapo tunakupa info, tunakupa habari, tunakupa matokeo, lakini pia vile vile tunakujulisha ni yapi ambayo inaendelea haswa katika masuala ya michezo. Na kukumbusha tena na tena, huu ni wakati wako. Hebu pita kwenye YouTube channel yetu, subscribe, like na kucomment ili mradi tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo hapa yatakuwa yanaletwa. Subscribe, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na hicho kengele ili mradi usipitwe na kila story ambayo GenX Online TV itakuwa ni sehemu special zaidi kwa kufahamisha na kukujuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea haswa katika masuala ya kiburudani. Mimi nakukumbusha tu usiache kusubscribe, like pia vile vile comment kwanza kwa kuhabarika na kwa kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuhusu tu masuala ya kimichezo kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Tukomitisha yani ile kilo bawisi kabisa. Hii ni GenX Online TV na GenX Online TV ni kwa ajili yako wewe kijana ambayo unafuatilia kwa kila hatua, kila nafasi ambayo inakuwa inaenda kwa Mungu, basi tunakuwa pamoja. Fuatilia sana kupitia GenX Online TV. Nakuhamasisha sana subscribe, like pia vile vile comment kwenye YouTube channel yetu ili mradi usipitwe. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu GenX Online TV, ni kwa ajili yako wewe mdau wetu wa faida. Ebane chao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. So subscribe to our channel, like and comment. Wewe wa kwanza kupata habari na matukio mengi haswa ya kiburudani kupitia hapa ya GenX Online TV. Vile tuachiwaga kwenye komida. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya mchezo mkubwa sana utachezwa kati ya timu ya Malawi dhidi ya timu ya Mozambique, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Ukiwa wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao unataka kuangalia mchezo huu wa qualify wa FIFA World Cup kwa mwaka 2021, mchezo ambao una aina yake kuhitimisha au kuwezesha timu hizi moja kupata nafasi kukaa kileleni ili bladi mwakani aweze kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kwako tu mimi nakukumbusha basi kwa kwanza kwa kupata details na habari nyingi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Muhimu kwako ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi kuweza kutazama mchezo huu moja kati ya mchezo dabi kubwa sana ambapo timu ya Malawi itakuwa inawakaribisha timu ya Mozambique maarufu kama timu ya Msumbiji. Wengi ambao wanafuatilia kwenye YouTube channel yetu watakuwa
ni mashuhuda wazuri kukuwa hapa ni sehemu moja wapo tunakupa info, tunakupa habari, tunakupa matokeo, lakini pia vile vile tunakujulisha ni yapi ambayo inaendelea haswa katika masuala ya michezo. Na kukumbusha tena na tena, huu ni wakati wako, embo pita kwenye YouTube channel yetu, subscribe, like na kucomment, ili mradi tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo hapa yatakuwa yanaletwa. Subscribe, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na hicho kengele, ili mradi usipitwe na kila story ambayo Genex Online TV itakuwa ni sehemu special zaidi kwa kufahamisha na kukujuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea haswa katika masuala ya kiburudani. Mimi nakukumbusha tu usiache kusubscribe, like pia vile vile comment kwa kwanza kukuhabarika na kukufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuhusu tu masuala ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Tukomitisha yani ile kilo ba wisi kabisa. Hii ni Genex Online TV, na Genex Online TV ni kwa ajili yako wewe kijana ambayo unafuatilia kwa kila hatua, kila nafasi ambayo inakuwa inaenda kwa Mungu, basi tunakuwa pamoja. Fuatilia sana kupitia Genex Online TV. Tukomitisha sana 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 subscribe, like pia vile vile comment kwenye YouTube channel yetu, ili mradi usipitwe. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Genex Online TV, ni kwa ajili yako wewe mdau wetu wa faida. Ebane, ciao. Genex Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Genex Online TV. I hope you well and good. So subscribe to our channel, like and comment. Uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi haswa ya kiburudani kupitia hapa hapa ya Genex Online TV. Vile tuachiwaga kwenye komida, leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja kati ya mchezo mkubwa sana utachezwa kati ya timu ya Malawi dhidi ya timu ya Mozambique, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Ukiwa wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao unataka kuangalia mchezo huu wa qualify wa FIFA World Cup kwa mwaka 2021, mchezo ambao una waina yake kuhitimisha au kuwezesha timu hizi moja kupata nafasi kukaa kileleni, ili mradi mwakani aweze kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2022 kule katika nchi ya Qatar. Kwako tu mimi nakukumbusha basi kwa kwanza, kwa kupata details na habari nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Muhimu kwako ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ili mradi kuweza kutazama mchezo huu moja kati ya mchezo dabi kubwa sana, ambapo timu ya Malawi itakuwa inawakaribisha timu ya Mozambique maarufu kama timu ya Msumbiji. Wengi ambao wanafuatilia kwenye YouTube channel yetu watakuwa ni mashuhuda wazuri kukuwa hapa ni sehemu moja wapo tunakupa info, tunakupa habari, tunakupa matokeo, lakini pia vile vile tunakujulisha ni yapi ambayo inaendelea haswa katika masuala ya michezo. Na kukumbusha tena na tena, huu ni wakati wako, embo pita kwenye YouTube channel yetu, subscribe, like na kucomment, ili mradi tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo hapa yatakuwa yanaletwa. Subscribe, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na hicho kengele, ili mradi usipitwe na kila story ambayo Genex Online TV itakuwa ni sehemu special zaidi kwa kufahamisha na kukujuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea haswa katika masuala ya kiburudani. Mimi nakukumbusha tu usiache kusubscribe, like pia vile vile comment kwa kwanza kukuhabarika na kukufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea kuhusu tu masuala ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Tukomitisha yani ile kilo ba wisi kabisa. Hii ni Genex Online TV, na Genex Online TV ni kwa ajili yako wewe kijana ambayo unafuatilia kwa kila hatua, kila nafasi ambayo inakuwa inaenda kwa Mungu, basi tunakuwa pamoja. Fuatilia sana kupitia Genex Online TV. Tukomitisha sana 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 subscribe, like pia vile vile comment kwenye YouTube channel yetu, ili mradi usipitwe. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Genex Online TV, ni kwa ajili yako wewe mdau wetu wa faida. Ebane, ciao.